Taratibu, taratibu. Napeleka gari pale inapotea. Gari kwa vizuri, napeleka gari pale inapotea. Kuadhimisha misa ya maombolezo ya wapendwa wetu ambao walipata ajali siku ya Jumapili. Niwaombe sana kwa upendo wenu. Naona msafara huu basi ndio tunaelekea kanisani hivi. Ni wapendwa wetu ambao walipata ajali siku ya Jumapili. Kwa hiyo naomba tujumuike pamoja pale kanisani, kanisa la RC Njombe mjini kwa ajili ya misa takatifu, kwa ajili ya kuombea wapendwa wetu, lakini pia kwa ajili ya kujiombea nafsi zetu wenyewe. Maisha haya ndugu zangu tunapita, usiwe bize sana kwa Mwenyezi Mungu. Twendeni mbali kanisani tukawaombee wapendwa. Maana safari hii ya kila mmoja wetu. Nitazame wewe ni nani na leo na siku hii. Tazama fanya tafakari, rudie Mwenyezi Mungu, twendeni kanisani tukaabudu pamoja. Twendeni kanisani tukajumuike na wanafamilia. ndugu jamana marafiki kwa ajili ya maombolezo ya wapendwa ambao walipata ajali siku ya Jumapili, jambo ambalo kwa kweli ni historia mbaya kabisa katika mkoa wetu wa Njombe. Lakini yote ni ya Mungu. Twendeni pale kanisani tafadhali. Twendeni wote kwa umoja wetu. Ikiwezekana kama utafunga duka, utakuwa umetenda jambo jema mbele za Mungu kwa ajili ya jambo hili siku ya leo. Twendeni wote kanisani pale tukajumuike kwa ajili ya misa ya maombolezo ya wapendwa wetu ambao walipata ajali siku ya Jumapili. Ndugu zangu wana Njombe, ndugu zangu wana Njombe, kwa ajili ya misa maalum, misa takatifu ya kuwaombea ndugu zetu ambao walipata ajali siku ya Jumapili. Msafara huu mnaoona ni kuonyesha kwamba hakika wana Njombe tuko pamoja. Na mapokezi haya Mwenyezi Mungu awabariki sana. Haijawahi kutokea kwa wana Njombe. Lakini hii ni historia imetengenezwa, lakini ndugu zangu tunaambiwa tukeshe tukiomba, kwa maana hatujui siku wala saa mwana wa Adamu atakapokuja. Atakukuta ukiwa na kesha, atakukuta ukiwa unatembea, atakukuta ukiwa shambani, atakukuta ukiwa mashineni, atakukuta ukiwa tu mapumzikoni, ukiwa kwenye biashara zako. Mwenyezi Mungu katika nafasi yake atakutoa. Kwa hiyo ndugu zangu tukeshe tukiomba, tukijua kabisa kwamba safari hii ni ya kila mmoja wetu. Wenzetu hawa wametangulia na bahati nzuri walikuwa katika huduma, walikuwa wakitenda huduma za kiroho, huduma ambazo Mwenyezi Mungu ameagiza. Lakini wakati wanarudi hatujui Mungu alifanya juu, ishara ya umoja, ishara ya mshikamano, ishara kuonyesha kwamba wana Njombe tupo pamoja. Ndugu zetu wametangulia, tulikuwa tunaishi nao, walikuwa ni wahudumu, walikuwa ni watu ambao wakitenda mambo ya Mwenyezi Mungu, walikuwa ni watu wakitenda mambo ya kiroho, walikuwa wakitenda mambo ambayo inawezekana sisi tulio wengi huwa hatufanyi. Wakati wakirudi katika safari yao, Mwenyezi Mungu akawaambia, na wachukueni kwa upendo, njoni kwangu mpumzike ninyi ambao mmetenda yaliyo mema. Pungeni mikono wapendwa, inueni mikono tuwapungie wenzetu ambao Mwenyezi Mungu amewachukia kwa nafasi yao. Ndugu zangu tukeshe tukiomba, kwa maana hatujui siku wala saa mwana wa Adamu. Tupo pamoja, ndugu zetu wametangulia, tulikuwa tunaishi nao, walikuwa ni wahudumu, walikuwa ni watu ambao wakitenda mambo ya Mwenyezi Mungu, walikuwa ni watu wakitenda mambo ya kiroho, walikuwa wakitenda mambo ambayo inawezekana sisi tulio wengi huwa hatufanyi. Wakati wakirudi katika safari yao, Mwenyezi Mungu akawaambia, na wachukueni kwa upendo, njoni kwangu mpumzike ninyi ambao mmetenda yaliyo mema. Pungeni mikono wapendwa, inueni mikono tuwapungie wenzetu ambao Mwenyezi Mungu amewachukia kwa nafasi yao. Ndugu zangu tukeshe tukiomba, kwa maana hatujui siku wala saa mwana wa Adamu atakapowachukua. Atakuchukua wewe, atamchukua na mwingine. Naomba tafadhali magari mengine yapite, yaende ndani. Tutakuwa tunashusha miili hapa, miili itakuwa inashushwa, gari mnaingia ndani. Tuangalie gari hilo linakuja, tupishe kabisa. Naomba kila gari tutakapofika hapo kwa utaratibu mzuri, mwili utakuwa unashushwa, gari linapitiliza na kwenda kanisani.